Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, Waziri Wetu Mheshimiwa Ezekiel Machogu, Gavana Wetu wa Kisii Mheshimiwa Simba Paul Arati, viongozi wenzangu, kwa majina ninaitwa Mheshimiwa Dr. Zaheer Jhanda, mjumbe wa eneo hili. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Hapa Nyaribari chache sio mara ya kwanza wewe kufika. Mheshimiwa Rais, umekuwa hapa wakati wa campaigns, ulikuja uwanja huu mara kadhaa. Lakini leo tuko na furaha sana kama watu wa Kisii na watu wa Nyaribari chache kwa kukukaribisha, kwa sababu wewe ulikuja hapa mara kadhaa na ukatupatia ahadi kabla hujaingia katika kiti. Na Mheshimiwa Rais, kila wakati unatukumbusha kwamba ahadi ni deni. Na leo vile umekuja hapa, tuko na imani kwamba mambo yetu ambayo tutakueleza utaweza kutusaidia. Mheshimiwa Rais, hapa ni Nyanturago Stadium. Sisi tungependa kuomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais, naomba niseme mambo yangu kabla niite wageni. Mheshimiwa Rais, hii kiwanja Nyanturago Stadium unaielewa. Sisi kama wakaaji wa Nyaribari chache tunakuomba tupatafutie pesa ili hii stadium iwe elevated, iwe one of the best stadiums kando na Kisii Stadium, Gusii Stadium. Na hiyo Mheshimiwa Rais, Gusii Stadium tulikuwa pia tunaomba ibadilishwe jina ambayo ilikuwa proposal imewekwa iitwe Simeon Nyachae International Stadium. Mheshimiwa Rais, kuna msingi wa KMTC ambayo wewe ndio uliweka. Mheshimiwa Rais, unajua ile serikali nyingine kidogo ilikufinyafinya hapa na pale, lakini ikakwama na ikazama. Lakini sisi kama wakaaji wa Nyaribari chache, Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu uturudishie huyo mradi wa KMTC ili iweze kuendelea, watu wetu waweze kupata manufaa hapa. Mheshimiwa Rais, kuna barabara kilomita 26 ambayo ni alami. Hizi barabara ni za hapa Nyaribari chache. Mchina alikuwa ameingia, Mchinese akafanya kidogo, akakwama, akatoa machines zake, imekuwa stalled project. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa unyenyekevu, tafadhali hizo barabara zetu tunaomba utupee pesa zimaliziwe, huyo Mchina apatiwe pesa yake arudi kwa site ili hiyo barabara 26 kilometers iweze kutengenezwa. Mheshimiwa Rais, wakati ulipokuja hapa kuna pesa milioni 300 ambayo tulikuwa tuna ya maji ambayo ilikuwa inakuja ya last mile haijafika katika county government. Mimi Mheshimiwa Rais nilienda kwa ofisi ya PS nikamsukuma na akatupatia juzi pesa ya pipes milioni 20 na smart meters, lakini Mheshimiwa Rais hiyo ni kidogo sana, haitutoshi. Watu wetu wako na shida ya maji. Tunaomba Rais, tafadhali uongee na waziri tuweze kuwekewa maji, kwa sababu mimi nikiwa nina campaign niliwapatia ahadi kwamba serikali yetu tukiunda ya UDA tutahakikisha kila mtu Nyaribari chache na kaunti ya Kisii apate maji. Na hiyo ni mambo ambaye tuko na shida sana, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, juzi nilienda kumuona PS wa agriculture, nikaongea na yeye na kidogo alitusaidia pamoja na MD wa cereals board, wakatupatia mbolea. Tukapata mbolea lori kidogo ilikuja hapa, lakini Mheshimiwa Rais, sisi hapa ni watu wa wakulima. Unajua sisi hatukubeba sufuria kwa kichwa. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Rais, na kuomba utuongezee mbolea. Mbolea ililetwa hapo Keumbu lakini haitoshi. Mheshimiwa Rais, tusaidie tupate mbolea ili watu wetu warudi mashambani, wasiende kuvaa sufuria kwa kichwa. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo linatutatiza. Mimi Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichungwa na Usoro waliniweka katika committee ya transport na infrastructure katika taifa hili letu. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara zetu Nyaribari chache zimeumia. Kuna hii barabara Mheshimiwa Rais, inaanzia Birongo, inakuja mpaka Chirichiro, inakuja mpaka hapa Nyanturago, inapiga watu vumbi.
tunaomba kwa unyenyekevu Mheshimiwa Rais utusaidie hiyo barabara iweze kuwekwa lami. Mheshimiwa Rais, kuna hii barabara hapa mahali umekaa nyuma hapa kutoka Nyanturago inaenda mpaka pale Kabosi, inaenda mpaka Matirio, imekwama. Tunaomba kwa unyenyekevu utusaidie hiyo barabara. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, Ndonga mpaka hapa Ibeno. Mheshimiwa Rais, wa mama wanatembea, wanajifunika hivi kwa sababu wanapigwa na vumbi. Na wananiuliza wewe Mheshimiwa Jhanda, ulituambia Rais William Ruto atachukua kiti. Sisi tukakubali, tukamwekea Rais William Ruto kura. Na Mheshimiwa Rais, ukweli wa mambo usemwe. Mimi Nyariba richache hawa waungwana walikupatia kura zao zote, na sisi ndo tulitangulia kukupatia kura 1035 iko kwa hesabu, angalia utaona kweli hii maneno mimi nasema ni ya ukweli. Mheshimiwa Rais, tunashukuru ulitupatia waziri Machogu. Ni mzee ambaye anafanya kazi na sisi sote viongozi, hata hao walikuwa na walikuwa pande hiyo nyingine wamekuja. Mheshimiwa Ongwae rafiki yangu, tulisalimiana juzi, tukasalimiana tukasema hakuna wasiwasi, sisi sote tunamuunga huyu waziri mkono kwa sababu huyu waziri alipigana sana mpaka tukapata ile kura ambazo tulipata hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa waziri, nimeenda kwake kwa ofisi mara kadhaa lakini amenifinya sana kiasi. Mimi ninaomba Mheshimiwa Rais, shule zetu hapa zinataka msaada. Tuko na mashule kadhaa, Irondi Secondary, Otamba, zimekwama shule nyingi sana. Mheshimiwa Rais, pengine utamuongelesha kidogo, tafadhali tupate pesa za infrastructure ili watoto wetu waweze kusoma kwenda mbele. Siniko sawa, ninasema sawa sawa? Hey. Mheshimiwa Rais, sasa nitasema ingine kabla nimalize kwa sababu ya muda. Sasa nataka niwakaribishe wasimame viongozi, former MCAs wa ambao walisimama katika viti mbalimbali, tafadhali msimame. Former MCAs, Mheshimiwa Rais, hii ni jeshi yako. Kuna wengine hawakuwa na sisi lakini sasa wamekuja kwa fujo, wako na sisi na wana support serikali yetu ya Kenya Kwanza. Tafadhali wave kwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia ningependa kuwatambua professionals wetu, Mheshimiwa Akama na professionals wote, tafadhali msimame. Asante sana Mheshimiwa Rais. Hawa ni professionals wetu. Nimeona pia tuko na vice chancellor wetu mpya. Asante sana. Mheshimiwa Rais, pia ningependa kwa haraka sana niwatambue members of parliament wa kitambo ambao walitoka, former MPs, tafadhali msimame. Waheshimiwa, tafadhali Mheshimiwa Manoti, karibu sana. Mzee wetu utakaa chini kidogo, wewe relax. Aya, hawa ni viongozi. Mheshimiwa Kiangoi, Don Bosco pia yuko na sisi. Niliona mbunge wangu ambaye nilimnyorosha kidogo, Mheshimiwa Tongi, sijui yuko wapi. Aliondoka. Okay, sawa. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda, ningependa kumwalika MCA wa eneo hili kwa dakika moja tu, Mheshimiwa Stevens Arika, aje atusalimie kwa dakika moja Mheshimiwa Rais. Hey. Alikuwa wa Jubilee lakini sasa amekuja kwetu. Asante. Mheshimiwa Rais.